Hii ombi mfikie Her Excellency our governor aweze kutufikishia kutuongezea madaktari katika hii hospitali yetu ya Mbondoni. Tumekuwa na shida mingi kwa wakati mwingi. So tunamuomba kwa heshima. Na pia tunamshukuru kwa tumeona amekuwa akifanya kazi mingi, lakini tungemuomba kwa hizo kazi zake anafanya aweze kutuongezea madaktari na pia aweze kutuongezea maendeleo katika hii hospitali yetu. Na kama itawezekana the number of wale madaktari wako huko, kama wako Embu unaweza pata Embu level 5 ni wengi, atugawie kidogo atuletee huko mashinani ili upate huduma zitakuwa rahisi na zifikie kila mwananchi. Kweli tuko na shida, ni kwa sababu tukienda pale hospitali yetu hakuna vipimo, tunatibiwa kwa njia za kuangalia na kueleza vile tunasikia. Lakini tunahitaji lamp ili tunapoenda pale tuwe tukitibiwa kwa njia inayostahili, tunapewa madawa ambayo yanafaa ili tusikunywe madawa ikainje tudhuru baadaye. Kwa hivyo ningeomba, naamini governor anasikia hili, tunahitaji mambo ya lamp. Na on the same MP wetu pia kama anasikiza hili, kwa sababu mambo ya stima ni mambo ya national government. Tumejua kwamba hakuna stima na tunahitaji transformer mahali pale, ndiposa governor anapoleta vitu vya ramp pawe na stima pia. Kwa hivyo MP na governor wote wanahusika, tunawataka wapasitipate na ifanyike vile inastahili. At least kila ward ipate at least ambulance, na itakuwa inatusaidia. Kwa sababu kama ni mambo ni mama amesindiwa na ambulance iko within, kama asitapatikana katika kila zahanati, hata ikipatikana katika kila ward itatusaidia. Kuko na urahisi sana kuita ikiwa Makima kuja kuchukua mama hapa na kumpeleka mahali panastahili, na pia wale wagonjwa wengine ambao huwa amesindiwa. Just imagine kubeba mtu ambaye amesindiwa na maumivu. Na unajua hawa akina mama sio kila mtu anatakiwa mpepe. Anaweza kuwa katika nyumba, pengine na vijana wake, watu ambao wanampatia heshima, na inakuwa ngumu. Kwa sababu transport yetu sana sana inakuwa ya mboda boda, huyo mtu ni mtu ambaye hawezi bebwa na mboda boda, pengine apate gari ya ng'ombe ama wheelbarrow. Kwa sababu akibebwa na mboda boda, hata watoto wake pengine watakaribia. Kwa hivyo tunahitaji, kwa sababu tunataka heshima ikae kati ya sisi na hata wazazi wetu, tunahitaji gari ya kuweza kufanya hilo jambo. Na mgonjwa akivinyika huko kwetu Mbondoni, sisi kutoka nyumbani eli ya gunja hapa hospitali tunatumia motorbike, tunatumia baisikeli, tunatumia gari ya ng'ombe. Hapo pengine akipika kwa hospitali hakuna gari ya kupeleka mtu huko Embu dispensary au Machako dispensary, tunachukua gari, tunaripa pesa ili tumusukume kwa hiyo hospitali. Kina mama tumesema tuko na shida za kuzaa, za kujifungua. Tukigonjekea nyumbani, kutoka nyumbani kuingia hospitali ni shida, kwa maana hakuna pesa, uchumi ni kidogo kwa huku Mbondoni. Na ukiingia Mbondoni, maternity bado haijaisha, unapelekwa Embu ama Machakos. Kwa hivyo tuko na shida ya pesa. Na tunajua ya kwamba gavana yetu atatutenda mema. Tunamuomba atuletee ambulance na afungue maternity yetu na madaktari wawe wengi. Shida nyingi ya chanjo, hapa unaenda unapata dawa zimeisha, unaambiwa usubiri ama utafute uende Machakos ama uende Embu upeleke watoto wako, mtoto wako akachanjwe. Kwa hivyo mtoto anachelewa na chanjo. Saa ingine unapata hata huyo mtoto amechelewa na chanjo na pia ni mgonjwa. Kwa hivyo tuko na shida nyingi, tuangaliwe, mashida yetu ni wengi, hasa kwa kina wa mama. Si tunajifungua sisi kama kina mama wa huku, sababu hapa kwetu hakuna maternity. Huwa tunaenda kwa mama mmoja ambaye ni mkunga, na kwa sasa hivi amezeeka.
Kwa hivyo kama ni kesi ya kwenda hospitali labda kufanyiwa CS unapata wamama wengi ujifungua kwa magari sababu itabidi mama mwenyewe aende na gari za abiria. Kwa hivyo wakati mwingine unapata watoto uzaliwa kwa barabara, wengine hata wanaitwa majina ya magari yenyewe. Kwa hivyo unapata tuna shida mingi sana. Kwa hivyo tungeomba tuletewe maternity hapa karibu na wahudumu huko. Sisi watu wa Bondoni hatukatai, tunaletewa mandawa. Lakini wacha tuletewe zile mandawa zinafaa. Tuache kuletewa zile mandawa zingine unaona ni kama wana dispose. Zile dawa hazitumiki kwa ile wakati, yani hazitumiki sana. Nituletewe zile dawa, kama ni watoto waletewa antibiotic, kama ni paracetamol, hivyo. Watu wakubwa tunaomba pia hivyo. Hakuna hospitali inaweza fanya bila maji. Kwa hivyo sisi tunaomba kama community wa Bondoni dispensary, kama ni vizuri ama kama itawezekana tuwekwe maji. Pia tuko na maternity pale ambayo inakuja. Na hakuna maternity inaweza fanya bila maji. Hii Bondoni yetu ni kubwa sana. Na imekuwa Bondoni location. Na iko na hospitali moja. Hiyo hospitali moja haiwezi kufanya location mzima. Still ile Bondoni tunasema tuko nayo iko na understaffing. Iko na daktari mmoja. Location mzima sioni vile location mzima inaweza fanya na daktari mmoja ama nurse mmoja. Tunaomba our governor, our able governor, hospitali yetu ya Molokos imalizwe. Na ikimalizwa iwekwe staff. Na tunafikiria ikiwekwa our staff itafanya vizuri na ile mashida nayo tuko nayo ya health itaisha. Wanawake wengi wanazalia kwa mabarabara. Hasa wakati wa mvua kukinyesha unakuta hata kutoka kwa nyumba ama kwa boma kufika kwa hospitali ni shida. Inabidi mtoto maybe mwingine azaliwa kwa mvua ama kwa matope. Unakuta pia inaongezea hata vifo za watoto wadogo wale wachanga. Sisi tugeomba kama wamama Bondoni. Ukiangalia still Bondoni ni moja. Hatuna maternet. Si Bondoni peke yake, hata Makima yote. Ni Makima ward. Hatuna maternet. Kwa hivyo unakuta wamama wengi wanaenda maybe wengi wanaenda hospitali pade ya Machakos. Wengine wanaenda pade ya Kateke. Sisi tunauliza kwani sisi si wa Kenya kama wale wengine? Kwa nini sisi wamama wa Makima tunaumia? Kwa nini sisi tuzalie watoto kwa barabara?